Usisahau kusubscribe channel hiyo ya Farijika TV. Mika kama kiashiria cha kipindi cha michezo. Miaka hiyo watangazaji maarufu Radio Moja Tu, kina Danse Ntido Muhando, Abdul Masoud Jawewa, kina Ahmed Jongo, kina Salim Bonde, kina Charles Hillary, Ahmed Kipozi na wengine wengi. Kuanzia siku hiyo, hakuna sikukuu, hakuna Jumamosi wala Jumapili. Kibao hiki kila siku 2 kasorobo toka mwanzoni mwa miaka 70 utakisikiliza kupitia Radio Tanzania Dar es Salaam. That was Cotton Candy. Kama zile sheria za mara baada ya uhuru kwamba wimbo wote wa nje unapochezwa katika radio za hapa nchini unatozwa au unapaswa kulipwa shilingi 1, sheria iliyokuwa inaitwa Needle Time, basi Alex Maxwell angetajirika kwa ajili ya wimbo huu tu kwa jinsi na idadi mara nyingi ulivyopigwa katika radio yetu. Alex Maxwell au Al Hirt alikuwa na mtindo wake wa kipekee wa kupuliza ala hiyo ya upepo. Tone au mlio wa tarumbete yake ulikuwa una njia na ujanja wa kipekee. Kitaalamu wanasema unique dexterity. Alivutia kampuni nyingi sana za kurekodi Marekani. Alex Maxwell alizaliwa tarehe 7 Novemba mwaka 22 mjini New Orleans katika jimbo la Louisiana nchini Marekani. Hata hivyo, Al Maxwell alifariki dunia tarehe 27 Aprili mwaka 99 akiwa na umri wa miaka 76. Akiwa na umri wa miaka 6 tu, baba yake alimzawadia tarumbeta yake ya kwanza aliyonunua katika duka la rehani au pawn shop. Al Hirt alianza kupiga tarumbeta yake hiyo katika kundi la chipukizi wa polisi na watoto wenzie. Mwaka 1940 alihamia katika jimbo la Cincinnati, Ohio, katika chuo cha Cincinnati Conservatory Music, na magwiji wa tarumbeta aliyokutana nao mwanzo ndio alobadili upigaji wake na maisha yake. Hapo alikutana na Dr. Frank Simon, Tommy Dorsey, Benny Goodman na Ray Hutton, wote wana muziki waliobobea katika ala za upepo. Baada ya vita vya pili, vibao vyake kama Sugar Lips, Java na Cotton Candy vilishika nafasi za juu katika jedwali la Billboard nchini Marekani na bara la Ulaya. Kwa mfululizo katika miaka ya 50 mpaka 60, alifuatisha na album zake 2 muhimu katika maisha yake, Honey in the Horn na Cotton Candy, ambazo album hizo ndio zilimletea utajiri na kuunda mwanzo wa maisha yake. Lakini ni vibao Java ndicho kilichomtoa rasmi mwaka 64 baada ya kugonga namba 4 katika jedwali la Marekani na Uingereza dunia nzima. Vibao vyake takriban 5 vyote vilitumiwa kama viashiria wa vipindi hivyo. Nchini Marekani na bara Ulaya, kibao chake Java ambacho umekisikia hivi punde kiliuza nakala milioni 1 na kupata senturi ya dhahabu au gold disc na kutumika kama kiashiria cha kipindi kimoja kinaitwa New Awakening kilichokuwa kinarushwa katika televisheni ya CBS. Kibao kingine Sugar Lips kilitumika katika kipindi cha Bill Cullen, mtangazaji maarufu wakati ule Marekani mwaka 64. And here's one called Sugar Lips. Cotton Candy kilitumika katika filamu maarufu ya miaka ya 60 The Green Hornet, na hiki ndicho Radio Tanzania Dar es Salaam ilichoamua kwa kiashiria chake cha kipindi cha michezo kuanzia miaka ya 70 mpaka leo. Baba alipata heshima ya kualikwa katika hafla maarufu aliyoshiriki kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa John wa pili akiwa ziarani New Orleans. Alipopata heshima ya kumpigia wimbo wa kale unamsifia Bikira Maria, Ave Maria, na kusababisha takriban miaka 10 baadaye alifariki dunia kutokana na ugonjwa wa ini baada ya kuugua kwa takriban miaka 8 akiwa hawezi kutembea, na maisha yake yaliyosalia aliyamalizia katika kiti cha walemavu. Al Hirt alizikwa katika makaburi ya Meteorite yaliyoko New Orleans nchini Marekani. Aliacha mke Beverly Eastbrook Essel na watoto 8.